Unatembeleka huko wa kufiki. Oh, manji na kwa Hey. Come on. Oh. Kwanza moti. Nangwande na shito kijoti. Nobody leading when no pendo al basi wote nishina. Atakuja kuimba mwenye na hiyo pia. Tunaondoka na nyinyi. You are my African queen. The girl of my dream. You take me where I never been. You make my king hurry hurry. The girl of my dream. You take me where I never be. You make my thing a ring a ring. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakometana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa kwanza kuzipata. Enjoy.